I like drama. I mean series. See series. So see if that's why I'm dramatic. Mimi see series. Not after Alexa. Ambia Alex pollen in knowledge. I mean pollen ikuelewa place uta compromise tena. Google nipe scripture code. Production in alima coffins for a kind. Saitana metutafuta kwa drugs ameingia kwa familia. Parents nilisikia mko busy mkitafuta pesa. Ilisikia pepo ikisema pesa inatutafuta pia. Wewe pia na si Lambo ina drive through. Peleka tithe kwa God effort kwa familia. I don't mean to hurt your feelings but nisi poleta truth your bloods on me bra. Sexuality ime flow ikagonga mwamba. I mean God tu ndiye mwamba. Eti watoto these days wako preference category. Last ime kuchoka hadi huna life in you. Huna fear of God at a respect in you. Leaders now wanaiba then wanarudi na seduction. This time wataibaraka badala ya pole pole utadhani season finale. Eti umeshikwa. Tunaulizana kwani alicross nani. Cause eti justice inakafani hizo areas. But I guess tutazoea mbegu yako pia itabidi wamezoea nasi. Huwezi ambiwa eti utatumaliza. Proverbs 15:32. To ignore correction is to despise yourself. Ukimaliza God atakumaliza pia. So I guess we all finito tusipo play our part. I mean who has the sanity? Tuko Egypt na plagues hadi Israel. Christ alisema ask in Jesus name. But sijui kucommunicate. Sijui if you real. Cause kanisa ni biashara these days. True shepherds wanamalizwa na rumors. Eti wameiba ibada for being God filled. I mean wana walk the talk. Wana feed life into a death infested world. How do you one equals generations? Oh, I'm not sorry. Kwani ana compromise biashara yako? The good shepherd lays down his life for the sheep. Tutaamini nani? Fathers hawapatikani leading homes. I mean watu si ile wall ulilipia. Mothers wanajaribu ku hold it together. So strength inatumaliza but inabidi tuelewe. Cause we're all doing the best we can. I think siko sure anymore. That on the front line, respect to all the present parents, peer guardians and mentors. Bila wewe I'd be another rotten seed 6 feet under. Vijana wameomoka akili, knowledge lakini imekuwa complicated. We're a product of messy generations like Shinsky, hatuku judge. Truth is, sisi sote tunakula from the same plate. Wanaokuja pia itabidi wale pia cause change, I guess I matter. Ina suffocate or I'm say, ilipanda mad song ikani haunt. I thought ni worship, kumbe God amekuwa theme ya mockery. Tusipo mheshimu aliyetuumba, kuna limitation to the boundaries we will cross. God is wisdom, Satan alijua ndio maana alimwacha come test. Unadhani wewe ni exception, halali ni kujua kona weaklings zako zote. He's so excited, lakini cheers, you only live once. I'm not here for honors, applause ni ya God peke. Ukini sifu leo sita make it to forever. Ushasikia vanity of vanities. Honor God, that's the only way to drive out darkness. In Jesus name is the only valid foundation. Car serious, car rada. It may be the switch of world series. Drama kwa hii generation, century, I feel the same. If this piece kama truth ni siri, kila occurrence right after ni series. Alexa, nipe praise, nipenye the only way. I mean Christ the only way. Like, share, subscribe.